comment on va po itaweza kuisoma nitaweza kuisoma hiyo maneno niweze kukutambua haya gani display bona viongozi mbali mbali ya wako hapa nitaangalia vizuri na muona Anita Dobe karibu sana Anita unaniambia niko ndani Mwana mheshimiwa kutoka Tanga yuko hapa. Nasema niko hapa pia. Mheshimiwa kutoka Tanga nataka kuwatia. Adonio. Kwanza kabisa nasema hapa ni kushirikiana kwa pamoja. Honorable wakili Moreau ndio huyu hapa amekubalia na kisporti usiondoke mheshimiwa sawia na mbunge wetu John Kagushi amefaa kisporti asante endelee kukopoa hapo ai hakuna video kwambia kwenye wakili Edward Moreau toka pale Katanga yuko hapa nasema wakili mwenzangu niko hapa kukushikilia wakili mwenzangu John Kagushi niko hapa toka pale Katanga niko hapa simama hapa anaweka pale pokee bola ana my very good friend my learned friend Mbunge huko kuna John Kagushi atapiga wapi mbunge wetu John Kagushi Kagushi anataka goalkeeper mbunge kipa wote wawili wanaonyeshana weledi wao pia rafiki yangu sana my learned friend wakili mwenzangu yuko hapa Edward Moreau kutoka pale Tanga nasema nimebaki spoti wacha tuone vile na ambavyo patachimbika leta hiyo mpira hapa haya wakili Edward Moreau tuone kama maji yanakaini yatafanya kazi tuone maji yanakaini yatafanya kazi maji yanakaini wala Rahisi Moreau. Nasema lazima nirudie hii. Haya lakini mtoaji goalkeeper wa timu ya Gongoli nasema niko hapa. Vizuri. Anataka goalkeeper. Mwisho wa siku wanasalimiana. Wakili mwenzangu niko hapa kwa ajili yako. Anamnongonezea wakili cha mtoroshia. Wewe. Naam, kabisa tuweze kupata lineup. Tuweze kupata lineup. Na timu zote mbili. Tuangalie kwanza upande wa timu ya Dongoli. Lakini kinuchu tu, kinuchu tunaarifu kwamba tuweze kupata wimbo wa taifa. Kwani makasemu. Kwani tuweze kupata wimbo wa taifa. Timu zote mbili zirudi kwa pamoja. Tafadhali Kigera. Kigera, no? Oi. Sabodo. Boa, boa.
Hold on, Kidocho. Dongori, Karibiani, Kaharo, Karibiani, Pigo Picha na Mheshimiwa.